bahari ya Tanzania na tunajivunia chuki kumzumbe uongozi na kwa majina anaitwa Subiri Saga ni mhadhiri mwandamizi wa shule ya biashara chuki kumzumbe lakini niko mbele yenu kama ni mratibu wa mradi wa utafiti ambao unaangalia njia mbadala za kuweza kuwasaidia wajasiriamali kuweza kupata mikopo kutoka kwa watu wengi kwa kikundi tunaita Kiingereza crowdfunding. Kwa majina naitwa Betsheba Sakino, ni mshiriki katika mafunzo haya ya namna ya kuandika mradi ambao unaweza ukashinda katika mashirika makubwa. Kwa kweli hii workshop haya ya mafunzo yamekuwa yenye faida sana kwangu nikiwa kama mtafiti mchanga. Kwanza kabisa kwa siku leo nimeweza kutofautisha kati ya kuandika andiko la utafiti kama kwa ajili ya mambo ya elimu lakini pia na andiko la miradi. Lakini pia nilichofurahia pia katika siku hii ya leo nikiwa kama mshiriki ambaye ni mchanga kabisa sijawahi kuhudhuria mafunzo ya namna hii, tumeweza kujifunza namna ya kujua ni wapi sasa tukapata hizi calls, wani wapi ambapo hizi projects zinakuwa zinatangazwa, watu gani ambao wanakuwa ndo wadhamini na namna ya kuwapata, lakini pia ni kwa namna gani ambapo unaweza kuandika andiko lako kwa tofauti na andiko lingine, yani kulifanya likawa yani na utofauti, yani ukimwa asante ni kuliko maandiko mengine. Kwa hiyo natarajia kwamba baada ya hapo kwa kweli nitaelewa zaidi namna kuandika projects na nitaanza kuandika projects na watu wengine ambao tuko nao hapa my colleagues, lakini itasaidia pia kwa chati hata kule kwenye kampasi yangu ninakotoka. I believe kwamba nitapeleka knowledge hii ambayo tumepata hapa ambayo ni tofauti sana kwa kweli. Nashukuru.